kama mtoto wako amekuwa vizuri tangu azaliwe, umejua ni mtoto wako active, kwa sababu kama wewe mama, wewe ndiye unaelewa mtoto wako, na ifike mahali huyu mtoto umpate ameanza ku ni kama ku withdraw. Kuna maybe vitu alikuwa anapenda unampata sasa hata hana interest tena, ama wakati mwingine tena unapata hana hata appetite, hata maybe akilala usiku unampata pata halali vile alikuwa analala comfortable. Utaanza kujiuliza ni nini, na alafu unapata mahali kwingine tunasema kuna hiyo shida ya kiakili, unapata watoto wengine wako too hyper, they are moving all over. Kuna watoto tunajua wako active, lakini unapata wakati mwingine kuna wale wako to the extreme, mpaka unaweza pata yeye akipata hata mawe amegonga mwingine, amefanya nini, amepanda kwa vitu tu. So utaanza kuona huyu mtoto wako amebadilika, na hivyo unaangalia surrounding. Kama wewe mzazi utajiuliza ni nini imefanyika, kwa sababu mtoto si rahisi anze ku withdraw hivyo. So inatakiwa uweke uhusiano wako na mtoto uwe wa karibu sana. Jaribu kumuuliza ni nini inaendelea. Sasa hii ukiangalia wa society, watoto wengi wanadhulumiwa. Kweli. Kuna sexual assault, kuna emotional, kuna physical. So ukipata kama mtoto mwenye either kama shule, tukifikisha kama mtoto ameenda, ameanza shule, hii kuchange environment, it can also contribute ya mtoto kubadilika. So inatakiwa uangalie hata we mwenyewe before uenda kufikia kwa huyu daktari kumwambia shida, wewe mwenyewe tafiti huko nyumbani. Shida inapatikana kutoka wapi? Kwa nini huyu mtoto wangu amebadilika si vile alivyokuwa?